Majira ya asubuhi ndio kwanza kumekucha, kama unaweza kuona kijua kikali. Ni majira kama ya saa 1 hivi na nusu. Mtembezi wako niko bado mitaa ya Zanzibar, tuko tuna bari tunatembea na kutafuta location mpya tofauti ambazo watu wengi wanatamani kuzifahamu. So leo niko naelekea Michamvi kwa ajili ya kuweza kukufahamisha na kukuonyesha bichi nzuri ambazo zinapatikana Zanzibar pamoja na The Rock Restaurant. So stay tuned, kuna mangapi yatajiri kwenye safari yetu na mangapi yata happen katika mitaa hiyo ya Michamvi. So tuende pamoja tuweze kuenjoy na kuexplore uzuri huu unaopatikana Zanzibar. Haujaisha mwaka tena. Anasema mwaka tena unaisha. Baada ya mwendo kama walisali 1 dakika 15 hivi, hatimaye tumefika sasa maeneo ya Michamvi, sehemu ifahamikayo kama The Rock, na hapa tupo njiani kuelekea kwenye restaurant yenyewe sasa, na kuona fukwe ambazo zinapatikana katika maeneo haya ya Michamvi kuelekea Paje kule. So ungana nasi kuweza kuona mambo mangapi mazuri ambayo yanapatikana huku na namna gani tuna explore, tuna enjoy utalii huu wa maeneo haya, mazingira ya Michamvi. Na hii ndio parking yenyewe ya The Rock Restaurant. Yeah, I'm so excited to be there. Ni enjoy, ni furahi mazingira haya. Okay, karibu The Rock. Hatimaye we are there, man. As I can see, naiona kwa mbali. So ndo tumefika, na hapa ndo tunaingia kwa ajili ya kuweza kupata mawili matatu ambayo yanapatikana hapa The Rock, na ikiwezekana tuweze kuexplore uzuri huu wa mazingira haya ambayo yanapatikana hapa The Rock pamoja na beach zake. So tuende pamoja tuweze kuexplore uzuri huu unaopatikana hapa. Hii ni baada ya kufika The Rock sasa, na hapa tunaelekea kwenye restaurant yenyewe kwa ajili ya kuweza kuona vitu gani vizuri vinapatikana ndani ya restaurant pamoja na views mbalimbali ukiwa katika kona mbalimbali za restaurant hii ambayo ipo katika eneo la fukwe. Hapa kuna kanjia wamekatengeneza, kwa hiyo ina maana hata kama ni kipindi cha maji yanajaa kama hivi, basi angalau kwa mguu unaweza ukatembea kufika mpaka pale restaurant yenyewe ilipo.
nimeanza kupanda ngazi tunaanza kusikia vitu vinanukia kwa sababu eneo ni dogo. Hii ni baada ya kufika hapa Rock Restaurant, na huu ni upande wa nyuma huko ambako unaweza ukakaa ukabahari ukawa unapata upepo fulani amazing kutoka pande hizi za bahari ambazo zinaelekea upande huu wa pili huku. So pande hii unaweza kufika Rock Restaurant uweze kuenjoy mandhari ya hapa, uweze kuenjoy vyakula vya hapa, vinywaji pamoja na hali ya hewa ambayo inapatikana Rock Restaurant. Za matembezi yetu katika The Rock Restaurant, sina mengi ya kuonyesha wala mengi ya kujuza zaidi ya hayo. So kazi yangu imeishia hapo, kukuonyesha na kujuza na kufahamisha yale yanayopatikana The Rock. Imebakia kwako tu sasa kuweza kufika na kuweza kuenjoy uzuri huu na mandhari ile ambayo inapatikana pale The Rock. So till next time kwenye ulimwengu adventure, so boy send the adventurer, nasema bye bye.